Clear. Wewe ni Zuchu, sawa? Ushawatch hii video? So kwa hii video Zuchu anafanya tu hivyo tu, sawa? Ona hii video, hii video ya Tanzania, nipe ngoma. Wewe ni Mkenya njoo. Haya, nipe video ya Mkenya ambayo aliimbia msichana. Ngoma yote tu. Ona hii video. Natafuta msichana acha ni excite. Kama huyu msichana wao amenita. I was looking at you cuz you were looking at me. Oh, can't you see that this is chemistry? One of you. Natafuta msichana acha ni excite. Kama huyu msichana wao amenita. I was looking at you cuz you were looking at me. Oh, can't you see that this is chemistry?